Nona kwa hivyo kwenye kipande mbele. Nona kwa hivyo kwenye kipande mbele. Kama nayo mengi. Naka kwenye ndogo. Na konda konda kwa kutumia mwiku. Sio melewana? Yanakuwa katika hali ya uliologi ufani. Unakuyu na mimina. Sio melewana? Hapa nimesha mimina sasa tayari. Nikisha mimina hapa hii asali nitaiweka pale kwenye jua. Sawa? It depends. Kama unayo kidogo, chukua ndoo ya lita 10 weka funga kwenye. Ipo nyingi ongezea weka ndoo ya lita 20. Kama ni kubwa zaidi, ongezea ndoo au jabu. Unaweka pale. Lakini hakisha kitambaa kinakuwa stable kwa sababu kisije kaacha sana mzigo. Then ukishaweka hii asali itachuruzika yenyewe. Nimetumia moto hapa tokoje kupata asali hii. Weka kwenye nyumba kaka inapoonekana kichujike vizuri na hicho nilicho kusema ndio hichi kinachoonekana. Muonekano wa asali inapochujwa. Hii ni hii ya chini ni ndoo imefungwa na mpira hapo juu kati yake hapo ndio masefe. Unaona? Afu baada hapo ondoa masega juu ya kitambaa kisha weka kwenye asali kwenye asali yako katika vifungashio kwa ajili ya kupeleka sokoni. Tumeshaweka katika vifungashio hivi naenda kukuuzia wewe unipe auza asali. Yes, it's simple, simple. Yes. Sio kazi ngumu ambayo unaweza kutumia application nyingi. Maana hapo inabidi utumie machine na nini. Are you together? Yes.